Habari wana grupu wenzangu wa Swahili Film Media. Kwa jina naitwa Fatma Salum Mohamed. Leo nataka kuhadithia historia yangu fupi iliyonitokezea katika maisha yangu. Na story hii ni ya kweli. Naombeni wana grupu wenzangu kusambaza na kushare video hii ili kila mtu aone na kujua changamoto zinazotokea tukiwa tunafanya kazi katika nchi za watu.